familia inayosali pamoja, huishi pamoja. Kwa majina ni Ann Nduta Kamau, nafanya kazi na utume wa familia ya Msalaba Mtakatifu Dandora. Nafanya na kitengo cha uratibu wa vikundi vya sala vya Patrick Payton CSC. Na kwa sasa tuko na vikundi 17 ambazo ni Grace, Patience, Peace, Obedience, Knowledge, tuko na Joy, tuko na Faith na zinginezo ambazo sijazitaja. Malengo yetu kama wana PPG ni kuendeleza umoja, imani na wito na maadilifu ya Kikristo, kukua kiroho katika familia kwa sala za kila siku. Pia tunaendelesha familia kusali pamoja ili wakaweza kuishi Kikristo anayeishi ndani na kati yao. Pia tunaimarisha familia wakaweze kujimarisha wenyewe kwa wenyewe katika kuimarisha sakramenti ya ndoa takatifu na Ekaristi takatifu. Na pia tunazidi kuombea fadha wetu Patrick Payton CSC ili akaweza kuwa mtakatifu. Hapo hapo pia tuna changamoto ambazo zinatupata kama wana PPG. Wengine wetu tunasahau, tunakosa kutimiza masaa yetu ya sala, na wengine pia wamekosa nafasi ni kwa sababu ya ajira zao. Wengine pia hawajui kusoma, wanapata changamoto tunapopeana kadi za kusoma, na wanashindwa kusoma, wanaona aibu. Na hapo hapo pia tumepata mafanikio katika kikundi, katika maombezi ya Father Patrick Payton CSC, kwa sababu wengi wametoa ushuhuda kwamba wamefanikiwa, wengine wamepata watoto kupitia maombi haya, wengine wamepata ajira za kazi kupitia maombi haya, wengine wamepata hata kufunga ndoa kanisani ambazo ni ndoa takatifu katika kanisa letu. Pia hapo hapo tuna mapendekezo ambazo wana PPG wanataka waweze kutimiziwa. Wanaomba wakati tuweze kupewa vitabu vya miongozo ili tunapoendelea na sala zetu tukaweza kufuatana pamoja ili wakaweza kujua kile ambacho kinaendelea. Na pia tunaomba father wetu ambao ni director wetu akaweza kutembea nasi katika familia zetu akibariki nyumba za wana PPG na pia mahali pao pa biashara. Na pia tunaomba ushirikiano na upendo na umoja kwa wana Rejo Maria tunapofanya, tunapopanga program zetu, tukaweza kuwahusisha wakaweza kuwa pamoja nasi. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.